course hii umekubali Gusii Stadium. Najua ulinisomea ukaniambia Simba. Hii stadium nilikuwa nakatazwa kufanya mikutano. Mlinifungia. Nikakwambia sasa wewe ni rais. Sahau yaliyopita tugange yajayo. Tafadhali hiyo stadium nataka kwamba wewe itengeneze. Najua deputy Rigiji utasema mambo ya shares. Deputy president tulikuwa na yeye bungeni. Alikuwa ananiambia Simba hii kitu hata mko na hapana bwana huwezi tushinda. Lakini we proved us wrong. Tunasema yaishe tupeleke nchi yetu mbele.